habari yako mtu wa pikipiki? Nzuri sana. Naulizaje hapa ni wapi ile uji yangu wa shedo ma hiyo ya kuchanganywa inauzagwa? Nisikia kuna mali hapa inauzagwa. Kuna mali naweza na hapa mimi naweza kukupeleka pia. Pia sisi tunakunyanga tu hapo tu. Naweza nikakupeleka pia uone. Hiyo uji nilisikia ni mzuri kwa wale watu wa kuna ugonjwa ya kansa. Kama mimi nimekojeka ugonjwa ya kansa na mimi natumia kapimo therapy. Sasa nikaambiwa daktari akasema tukikunywa kama hiyo ni mzuri na mwili hata kukunywa ile dawa huwezi gemewa. Tena mimi nafanya hii kazi ya kushika vitu, hizi mishipi. Sasa ukizunguka uzunguke, alafu tena kukunywa hii uji hata huwezi kia kama uko na nini. Hata huwezi sikia njaa. Kukunywa kikombe moja iko sawa. Iko sawa, iko sawa kabisa, na ndio kupeleka kabisa kwenye kabisa. Na huyo mama anapika mzuri. Kabisa. Sasa nimeshakula pia hapo. Oh, nyinyi mnakunywa hapo watu wa pikipiki. Unioneshe hapo, nimetoka kuuza hizi manguo, nikasikia njaa. Na kuna mtu alikuwa ameniambia nikiwa mama Rusi, hapo tu kwa gate, niulizia hata mtu mmoja wa pikipiki, ati mnaijua sana. Ah, iko sawa kabisa, kichingia na kuelekea kabisa. Oh. Na mtu akikunywa furi tumbo? Hakuna. Si kama hizi zingine? Ah, hiyo iko sawa kabisa. Iko sawa. Ah, basi nipeleke hapo. Ile nikunywa na utabadilikiwa. Asante. Haya. Na sasa hivi si unaona venye niko sawa? Niko na nguvu zaidi. Sasa nikaambiwa
kama saa zine naendaga huko Kayole na natafuta mahali na kunywa. Sasa nikaambia kwa mama Lucy kuna mahali nikiuza mtu wote wa pikipiki atanipeleka huo mama. Ni mimi na mtaka hiyo uchi. Na akaniambia hao watu wa pikipiki wote wanakuona kutaka kunywa na kujua ngapi hapa kunywa hapa. Okay. Hiyo uchi ni nzuri sana. Ehe. Yote kunywa kwa mgonjwa. Ehe. Na kwa ile nyingine tunapanga. Kwa hivyo uwezi demewa na kazi yoyote, hata mgonjwa hapa Lucy, wale wagonjwa, hao ni wanakunywanga hiyo uchi sana. Ukiuja hapa uchukulie mgonjwa wako, na hakuli, akikunywa hiyo uchi, anapata nguvu, hata kama hakuli kama. Kwa sababu hii uchi, akisha kunywa immunity yake inapada juu. Kwa hivyo hata ile kukunywa dawa, akikunywa dawa, vizuri atapona vizuri. Kwa sababu amekunywa kitu iko na nguvu, na pia, zile madawa hata aletewa na kukunywa dawa. Okay. Kwa hivyo inampatia nguvu kwa mwili. Ni uchi mzuri sana. Ile kitu nimeshangaa nayo ni huu mtu wa pikipiki. Watu wanakuwa wamechomewa watu wa pikipiki picha, wanasema wanaibia watu. Mimi huu venye nimeenda pale nikamuulizia hapa kwenye hapa mama Lucy hapa nje. Nikamuuliza kwa uji mpaka ameniambia ameniambia mpaka hapa na pikipiki. Hata hakunionyesha hivi ati ni pale. Ameniambia hata nikupeleke mpaka huo mama. Kwa sababu ni uji mzuri na itakusaidia. Itamsaidia. Itasaidia mtu yoyote. Hata kama ni nani. Inawasaidia wale wamama wazee, inawasaidia. Wale wamama wamelemewa, inawasaidia. Sio ni uji mzuri na kuna nguvu. Tayari mshamutu akishakunywa na inakupatia nguvu. Na tangu ni kuja hapa, nimeona watu wengi. Wakisha kunywa hiyo uji, hata kama alikuwa amelemewa, anapata uzi. Niko na ushuhuda ya watu wengi. Mtu ananiambia mama, mwekee ile uji, mgonjwa wangu alikuwa hii kuja. Anasikia ni anasema ni tamu, anasikia amepata nguvu. Hata wamama wale wanapata watoto, wengine wale wanafanyiwa operation. Akisha kunywa hiyo uji, tiari, juu unajua mtu wa operation, aweza ni kukula saa hiyo hiyo tu. Lakini akija hapa kumia hiyo uji, tiyari anapata hiyo nguvu. Kwa hivyo ni uji mzuri sana, na tumepata customers ya kuwa mama Lucy kuna watu wengi. Kwa hivyo ni dawa ingine, uji ni dawa. Ni kama dawa. Juu unajua kitu inakupatia immunity, na inakupatia nguvu ya mwili, ni kama dawa. Juu hata utalemewa kando. Okay. Sasa unajua sasa kuna madawa mtu anakunywanga unashindwa unakunywa na maji. Eh. Unashindwa na yani inakuletea shida. Eh. Lakini ukikunywa hii na uji, ukikunywa zile madawa na uji bado tu uko sawa. Okay. Ni uji mzuri sana. Na tunafurahia. Wale vijana wadogo wanangojea uji ama wanataka nini? Vijana fikini wanangojea uji. Okay. Wanangojea uji, wanataka niwatengenezee. Nimewaambia wakae tu hapo. Uji iwe tayari. Hapa niko na chugu, karanga na tuna mix hapo, tunaweka hapa kwa hii blender. Tunakisha mix tukiweka hivyo. Tunaweka mhogo kidogo. Tunaweka guashi. Tunaweka ndoma. Tunarudi tunaweka maziwa. After that, tunaweka maji. Iweze kuachana juu ndoma ni mzito. Wasi ni mzito, kila kitu ni mzito. Kwa hivyo lazima tuweke maji ndio at least iweze kuwa iachane hiyo ile uji ya uji nzuri. Hii uji inatusaidia sana kwa sababu ya build immunity, na kwa sababu natengenezea watu hapa mama Lucy sana sana wale wagonjwa. After that, after kuweka hizi yote, sasa tunafungulia, tuna bread. Tayari hii uji imeshakuwa uji, watu wanaweza ikunywa. Wale madhe bana, umetuweka hiyo uji. Poleni sana, poleni sana. Poa poa. Kwa wengi lakini walipanaenda hapa hosi. Najua ni lazima ningewashuhudia kwanza. Kwa hivyo ndio najua sima vijana hadi hii ndio break. Najua. Nyinyi mnatakanga mambo ya haraka haraka. Natupendi area nyingine. Tunapenda hii area madhe. Na ninajua nyinyi mnatakanga mambo ya haraka haraka. Kwa sababu niko na kwanza wa kwanza la mama. Alafu na nini? Na nini next? Sasa nini ndio next? Sasa hii uji nafikiri itawafurahisha.
Nafurahia sana.